Mchezo wa ndondi ni miongoni mwa michezo ambayo haijatiliwa maanani hapa nchini Kenya, mtazamaji, jambo ambalo limewafanya wapiganaji kuvunjika moyo na kujihusisha na mambo mengine tofauti ili kujikimu kimaisha. Lakini wadhamini sasa wanaanza kujitokeza na kupanga mashindano ili kuurudisha katika hali yake ya zamani. Kama anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Abulla Ahmed, japo bado ni mapema, mabondia ama wanabondia wameanza kujawa na matumaini kuwa mchezo huo hatimaye huenda ukaimarika. Mengi amesema kuhusiana na kudorora kwa mchezo wa ndondi humu nchini, huku ukiwa umefika wakati mwafaka wa sekta husika kukaza kamba na kunusuru mchezo huo. Ni katika eneo la kufanyia mazoezi la TKO uwanjani Nyayo, ambapo tunakutana na wanabondia mahiri zaidi ya 20 wakijipiga msasa kwa mashindano ya boxing under the stars yatakayofanyika tarehe 14 katika mkahawa wa Carnival. Boxing imekuwa ikiendelea kwa mitaa, imekuwa ikiendelea na hata Nyayo stadium kumekuwa na games zinaendelea, but the only thing ambayo imekuwa haiko ni financial support. Wanabondia 16 watashiriki katika mashindano hayo yatakayojumuisha wapiganaji 16 kutoka nchi za Afrika ikiwemo Misri, Tanzania na Uganda. Wamejiandaa mzuri sana. Wako ready kufight. Ni ambao hakuna yule boxer ambao yuko katika hii gym atalose. Miongoni mwa wanamasumbi hao ni Daniel Onyonya ambaye ni bingwa wa ABU kitengo cha light heavyweight, ambaye amepigana mara 30 na kushinda mara 27. Ndoto yangu ni kuchukua huu mkanda wa dunia WBC. Lakini matumaini inadidimia kidogo kulingana na sponsorship hapa kwetu ilikuwa iko chini sana. Bingwa wa kitaifa Michael Odhiambo anayefahamika kama Kimbunga kwa ukali wake na Michael Shaka pia anajiandaa kwa mashindano hayo yanayotarajiwa kuwa na upinzani mkali. Katika tu kuambia mafano wangu, hajaniona for a long time kwa action. We're in the best shape of my life. So naomba tu watu waanze kutafuta mahali kuna tickets mapema. Watu wakijekani hivyo usiku. Mashindano hayo yamedhaminiwa na Steve Sijenyi pamoja na mashirika mengine yalijitolea ili kuwapa fursa wana masumbi hao kuonyesha weledi wao mbele ya mashabiki wa humu nchini. Ni mchezo ambao umepuuzwa humu nchini katika miaka hivi karibuni, lakini endapo utatiliwa maanani basi huenda ukatoa wanabondia mahiri katika miaka hivi karibuni duniani. Abulla Ahmed, KTN Michezo, Nairobi.